Kwa hiyo sawa, wewe unaweza kwenda maana muda sasa hivi. Kwa hiyo asante sana. Basi usichelewe kurudi. Usijali bwana. Take care baby. Zai. Yaani kwa unichosha. Nasikia njaa hatari hapa. Au mimi ndio nataka unile au? Mimi sina pesa. Kwa hiyo ufanye mpango wote, kama utaforce utafanya nini, utajijua mwenyewe ili upate kula huko. Sawa? Sawa, bye. Swala la kuenda wapi wewe, mimi kwangu halinihusu. Nimekulia tangia mdogo, mama yako anafariki. Mwisho wa siku umeshajiona kwamba wewe tayari umekuwa mkubwa na unaweza kuendeleza maisha yako. Sasa ninachokwambia, mimi sina msaada wowote. Naomba uondoke nyumbani kwangu haraka iwezekanavyo. Ama kweli nimeamini utu uzima bila busara, sasa na shoka kali bila mpini. Laiti ingekuwa mimi ni mtoto wako kunizaa, usingeweza kwa hiyo kunifukuza hapa nyumbani kwako kwa vile unipendi. Sawa, ila naumia sana mamidogo. Basi mwanangu, acha kulia, naomba uinuke. Mwanangu, kama unavyojua maisha yalivyo, baada ya kuondoka tu chumba kimoja nimeamua kukirejesha kutokana na ugumu wa maisha ulivyo. Hivyo basi, nitakupa hifadhi leo, kesho itabidi uondoke kwa sababu baba yako yupo na dogo zako. Sawa. Karibu sana mwanangu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, vipi hali? Salama. Samahani. Naomba usogee huko, kuna kitu nataka nikwambie. Wow. Ensamboi wangu huyo. Mbona sikuelewi? Unielewa tu. Kivipi? Siku zote kamba katika pabovu. Nilikwambia nini umefanya nini? Kuhusu hiyo pesa. Ondoa shaka mpenzi wangu. Baba amenitumia ndio nimetoka Tigo Pesa kukutolea. Kuna wana wasiwasi na mimi. Na nitake nini kwake? Ombe nisipewe. Ama pemba machake chake. Take. Chague mwenyewe dede. Yes. Come on. Unaona pesa. Kumbe una kipaji cha kuimba mpenzi wangu eh? Kila naweza. Kwa nini hujaniambia muda wote nikupeleke studio?
Sasa binti yangu, wewe gangamala tu, kuwa kama mizizi katika shina na usikubali kuungishwa na matawi. Unielewa? Nimekuelewa mama mdogo. Sina mengi ya kusema, niseme tu asante sana kwa yote. Acha tu mimi niende. Sasa binti yangu, mbona kama unaniwekea chuki dhidi yangu? Hivyo Farida gani? Kila nikikwambia kuwa nakuhitaji bado hunielewi. Au unataka nikufanyie kitu gani? Mimi nahitaji nikuoe. Huyu mtoto vipi? Au ana majini au kitu gani? Yaani mwanamke unamwambia hisia zako za ndani lakini bado hakuelewi. Mimi sina ubaya na wewe mwanangu. Kama nilivyokueleza mwanzo, maisha ni magumu. Nimeamua kurejesha chumba. Mama mdogo, wema na ubaya vyote ni mbegu, na ukivipanda vinaota, na mvunaji ni wewe uliyepanda. Tukumbushane tu, uweze ukapanda mahindi ukavuna bangi. Acha niondoke. Fikio la kufa halisikii dawa, na amesahau kwamba sahani ile ufunikwa kilishopo kimehifadhika. Unajua mbichi inaweza kuwa mbivu na mbivu inaweza kuwa mbovu. Sina ujuzi au maarifa makubwa, mwenye macho ambaye tazama hali anaona. Hivyo utakachokiona kwako kiko sawa, mimi sikupingi mdogo wangu. Hakika nimeamini una taswira ya kipekee kabisa. Mungu kakuumba na kauli nyenyekevu zenye kuleta taswira kila siku. Nashukuru sana kujivunia kuwa na wewe. Asante sana dada yangu. Sawa, mimi naondoka. Tutakutana muda ujao. Uendako urudi kikamilifu. Usijali kaka. Bye. Hakika wewe ni mwanamke unaofaa kung'ang'aniwa, maana una upendo kali hatari. Rayane. Abe. Samahani, naomba usogee karibu. Imekuwa heri sana kupita hapa, maana imenipendeza mno. Kivipi? Unajua pale unapofanya wewe kazi, mimi nimeishi zaidi ya mwaka mzima. Kwa hiyo amekuwa kama ndugu zangu. Kwa hiyo utakuwa unamaanisha nini? Hata wewe pia unaweza ukawa ndugu yangu, kwa sababu kuna leo na kesho. Naweza mimi nikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sawa, asante, nimefurahi kusikia hivyo. Naomba namba yako ya simu. Sawa. Sawa, karibu. Sawa, bye.
Nimeshakwambia kabisa ukitaka kuja nipigie simu ujue nipo ama sipo. Sasa nimefanya nini? Nimetoka pale kwa shoga yangu mpenzi wangu. Nikaona bora nipitie hapa mara moja, nije kuchukua ile hela niliyokuomba. Si unajua kesho kutwa ndo birthday yangu. Mimi nitaka nifanye maandalizi mapema. Zumuni la agenda ni swala moja tu lililobeba miambatano miwili, mawingu au mbingu. Kwa sasa sina budi kuenda kwao, kwenda kukamilisha nusu ya dini. Kakangu, sijai kukupinga. Maamuzi yako je mazuri. Kwanza mwanamke anavutia, mcheshi, mpole. Kweli umepata pale. Hizo sifa maridadi kiukweli zimenivutia. Kiukweli nami naahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu Jumatatu kuenda kwao, kuenda kukamilisha kila kitu, ili mradi mtoto wenyewe mashallah mama mwenyewe amemsifia. Wewe usiniambie. Hadi shangazi kamsifia. Chezea wewe. Wewe, harusi tunaona tunatamba nayo. Vipi tena? Vipi? Dada, nimetumia message kwa kazi nimepata, na wiki ijayo nikaanzie. Alhamdulillah. Yaani furaha yangu niliyokuwa nayo wewe acha. Sasa jamani, huyu naye na mbwembwe. Haleluya, tumshukuru. Haleluya. Joeli! Bwana Yesu asifiwe. Wewe Amina mtumishi. Naona tumechelewa mno leo. Ni kweli mtumishi. Kwa kuwa tumechelewa misa ya asubuhi, yao ni saa mchana. Sawa. Ila mtumishi. Naam mtumishi. Raia ni mwanangu. Mimi nimekwenda kuliona jua kabla yako. Nimevuka milima, mabonde, dharuba mbalimbali. Nimepigwa mishale mingi sana hadi kufikia hapa. Sasa naomba usinifiche chochote tafadhali. Mama mdogo, nisikufiche chochote kuhusu nini? Wakati ukweli wote nimeshakwambia. Niamini basi mama mdogo. Uliza tena. Aranaki hamila? Lastu hamilan mama mdogo. Maafi mushkila. Kama hauna mimba, rata ofu. Nimeona mabadiliko tu yako tofauti na ulivyoondoka hapa. Usikute na nenepa tu mama mdogo. Au wataka kila siku niwe kimbaumbao. Na mimi mweza kunatamani hata nenepe angalau niwe mnyama uzembe. Unanifurahisha mwanangu. Haya, kumekucha tena. Nenda kwa kumbini kampemo zako kampani. Niacha nimalizie mimi mwenyewe kazi yangu. Sawa mama mdogo. Kuna kitu nataka nikwambie. Na nisijifanye hicho kitu. Kitu gani tena mtumishi? Mke wangu anasumbua sana. Ni mwaka mmoja sasa na nusu. Ila nikimwambia kuhusu kuzaa, ananijibu vibaya. Anasema hawezi akazaa na mimi. Anahitaji kuzaa na mume wa kwanza. Anasema anataka kuzaa na mwanaume aliyeachana naye. Ila yule mwanamke anashinda kufikiria kuwa inanipenda sana. Asante. Okay baby, nakupenda sana.
Mwenzangu vipi? Mbona sikuelewi? Mara nje mara ndani unapeleka peleka kama zote vipi? Mpenzi wangu, kuna dada jirani ameniletea bili ya maji. Kwa hiyo nilipoingia ndani kuna pesa ile ulioniletea nimeenda kuchukua bili ya maji. Okay. Hamna shida baby. Basi tuingie ndani. Maana gari yangu haijapanda mlima bado. Yule mwanamke nilimkuta akiwa hana pa kwenda. Nilimhifadhi siku ya kwanza, siku ya pili, na nikamuuliza, unaenda wapi? Akasema sina pa kwenda. Nilishikwa na moyo wa huruma, na hapo ndipo nilipoanza mahusiano naye. Akiwa mjamzito, nililea mimba, akajifungua mtoto, na mtoto sasa hivi ni mkubwa. Hivi sasa yule mtoto anajua kuwa mimi ndo baba yake. Na maumivu makubwa sana ndani ya moyo wangu. Natamani hata nisingezaliwa. Kwa kipindi hichi kigumu nachopitia. Usiseme hivyo shoga yangu. Kila kinachokufika Mungu ndo anapanga. Ukutia katika majaribu kuona kwamba utakufuru au utashukuru. Hata kama ingekuwa ni wewe usingeweza. Ila istahisi tu. Basi Violet, wewe nenda nyumbani. Alafu baadaye njoo, kuna wazo nimelipata. Mtumishi wa Mungu, ninachokihitaji mimi ni mtoto, ili aje ashuhudie harusi yangu. Rauf. Mungu ni mwema. Ni kweli mtumishi wa Mungu. Maana tukiangalia mistari 11 mstari wa 22 inasema, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, ndivyo alivyo mwanamke mzuri asiye na akili. Kwanza mama, nashukuru kwa chakula. Mungu akufanyie wepesi duniani na kesho ahera. Asante kwa sote. Nimefurahi kusikia hivyo bamkwe. Nimeshaongea na mama yake mzazi Rayane pamoja na baba yake. Hawana kipingamizi chochote kuhusu kuolewa kwa binti yao. Wamefurahi sana. Na jukumu lote baniachia mimi. Nitakuwa tunawapa mrejesho nini kinachoendelea. Ina maana ombi langu la kufunga ndoa Ijumaa ya tarehe 18 wiki hii nimepita? Ndiyo. Kama tulivyoongea. Harusi inabidi ikafanyike kule kule kwa bosi wake, maana huku ni mbali. Alafu hiyo Ijumaa anasafiri kidharura. Kuna kaka yake mkubwa wa Rayane anaitwa Idi. Ndio atakuja kuwakilisha kuhusu hilo jukumu. Au unasemaje Rayane? Mimi mdogo sina la kusema kwa sababu mimi ni bendera tu fuata upepo. Kila kitu ni wewe mamangu. Mimi nahisi hakuna kipingamizi. Wakati swala limeenda vizuri, basi inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Amina inshallah. Mimi nawaambia heri mrudi tena mkiwa mke na mume. Sawa inshallah. Karibuni tena jamani. Pia tunaingia Mithali 15 mstari wa 4. Unasema, ulimi safi ni mti wa dhahabu, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Kwa mtumishi wa Mungu, umevunjika moyo kabisa. Pole mtumishi. Lakini mimi cha kusema ni kwamba ndio, ndani ya Bwana hakuna kinachoshindikana. Bwana ndio kila kitu. Kwa hiyo mke mwema na kizazi chema kutoka kwake. Hivyo tujitahidi kwenda kanisani tusije tukachelewa tena. Sawa.
Vipi, mbona umesimama? Kuna kitu nimesikia unazungumza wewe na mama yako mdogo, kimenikosesha raha kabisa. Kitu gani hicho? Nimesikia mnazungumzia juu ya ujauzito.